katikati ya jangwa ulilo nalo, katikati ya majaribu ambayo unayo, ni siku njema nyingine tena ambayo nimekuletea neno kutoka katika kitabu cha Isaya. Hii ni Isaya 35. Tutaanza mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Neno la Mungu linasema ya kwamba nyika na mahali palipoikiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Kameli na Shaloni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kunguru, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa njia kuu, na njia hiyo nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Wataonekana hapo, bali waliokombolewa narudia 9. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi Sayuni, watarudi wakifika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko, na furaha na huzuni na kuugua zitakimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Jehova ambaye umechukua muda wako mzuri huu, umeketi ili tusemezane habari za ufalme wa Mungu. Bado nimekuletea habari zile njema ya kwamba mwanadamu unapopita katikati ya ulimwengu huu, tunaposafiri tukijua kwamba wenyeji wetu ni mbinguni, hapa duniani tunapita. Na kama hapa duniani tunapita, ziko changamoto nyingi ambazo mwanadamu kama mwanadamu ni lazima azipitie. Mwanadamu kama mwanadamu ni lazima upite katika moto, ni lazima upite katika shida mbalimbali. Lakini neno la Mungu katika kitabu cha Isaya linatutia moyo. Anasema ya kwamba katika kurudi kwa wana wa Sayuni, wanaporudi kwenda kwao katika mji wao, wanaporudi kuelekea baraka zao, neno la Mungu linasema ya kwamba walikataliwa. Walifika mahali ambapo wamepita kwenye jangwa, wamepita kwenye shida, wamepita kwenye machungu mengi, na tabu nyingi na nyika nyingi. Lakini Bwana anawaambia hivi ya kwamba nyika na mahali palipoikiwa patafurahi. Nyika ni nini, mtumishi wa Mungu? Nyika ni kitu gani kwako wewe? Maana yake ni kwamba wewe unapopita katikati ya ulimwengu huu, kuna mahali unafika nyikani. Unapofika nyikani hakuna msaada. Jangwani hakuna maji. Jangwani hakuna kitu kinachostawi. Jangwani ni mahali ambapo hakuna uchumi unaoweza kuendelezwa. Hata kama ni kilimo, hakiwezi kuendelezwa mahali hapo. Lakini neno la Mungu katikati ya jioni na usiku wa leo, Bwana anazungumza ya kwamba jangwani na nyikani, mahali ambapo palikuwa ukiwa, mahali ambapo palikuwa hapana shangwe, mahali ambapo palikuwa hapana furaha, patafurahi. Anasema jangwa litashangilia, naam, na kuchanua maua kama waridi. Patachanua, patafurahi, na patakuwa ni mahali panapopendezwa. Tunaona hata mtu anapokuwa na malango na nyumba yake, wengi wanaweka maua yao, wengi wanapanda maua mbalimbali. Anasema ya kwamba ni kwa ajili ya kupendezesha mji. Vivyo hivyo anasema ya kwamba huyu mwanadamu ambaye amepita kwenye nyika, amepita kwenye jangwa, amepita kwenye shida na tabu mbalimbali ambazo zimemhuzunisha, zimempa msiba ndani ya moyo wake, anasema mahali hapo Bwana anakwenda kubadili historia, anabadili maisha
badala ya kuwa jangwa, badala ya kuwa nyika, anasema ya kwamba napo hapo patachanua, patakuwa na maua yanayopendeza, na patafurahi na kushangilia. Anasema hilo jangwa litashangilia, litachanua maua mengi na kufurahi. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba ule mstari wa pili, naam, kwa shangwe na kuimba litapendeza uzuri wa Lebanoni. Kumbuka kwamba hawa Lebanoni walikuwa wameshachukuliwa, hawakuhesabiwa kuwa kitu, lakini uzuri wao unakwenda kurudi, unakwenda kurejea, kwa sababu Bwana amewakumbuka. Anasema utukufu utakuwa juu yao, nao watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu ukiwa juu yao. Ni kwako ndugu yangu mpendwa katika Bwana, ambaye wewe umepita jangwani, ambaye wewe umepita katika nyika, umepita mahali ambapo ni ukiwa, ni vitu vyako vimeshakuwa vikiwa. Neno la Mungu nimelileta leo kama ninavyoendelea na mada hii inayosema ya kwamba usikate tamaa katika mambo unayoyapitia. Bila shaka huyu Mungu aliyekuleta duniani, yeye yuko kazini kwa ajili yako. Ndio maana nasema ya kwamba anatuambia itieni nguvu mikono iliyolegea. Wewe mikono yako Mungu alishakumba, akijua ya kwamba ndani ya mikono ziko baraka. Katika mikono yako iko baraka, katika kazi za mikono yako atazibariki. Ndio maana natuambia hawa watu wajapokuwa wamelegeza mikono yao, yamkini umesema ya kwamba siwezi leo hii kufanya jambo lolote, siwezi leo hii kufanya kitu chochote, lakini nimekuletea neno hili katika kitabu cha Isaya. Anasema itieni nguvu mikono iliyolegea. Mikono yako iliyolegea, hebu iimarishe, ingia kazini, fanya kazi mtumishi wa Mungu, endelea kumtafuta Mungu katika safari hiyo ya kumtafuta Mungu. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni mwiko. Kukata tamaa ni mwiko. Akasema ya kwamba yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Hiyo miguu ambayo wewe umeshakuwa kiwete, umekaa nyumbani, umekaa umetulia, unaona maisha yaendi, unaona uchumi hauendi, unaona ndoa haiendi, lakini anasema ya kwamba imarisha magoti yako. Maana yake chukua hatua, maana yake vaa viatu, uwe na utayari. Kama ni utayari, ingia kazini kwa ajili ya Bwana. Mwambie Yesu, mimi niko tayari kuimarisha mikono yangu. Nitahakikisha ya kwamba Mungu unabariki kazi za mikono yangu, unabariki maombi yangu, unabariki hatua za kwenda kwenye huduma. Yesu atakutetea unapofanya kazi ya ulimwengu wa roho na unapofanya kazi ya ulimwengu wa nyama. Hivi vitu ni matokeo, na utakapokuwa umeshinda katika ulimwengu wa roho, vitaonekana katika ulimwengu wa nyama. Ndio maana nasema imarisha mikono iliyolegea. Yamkini mikono yako imeshalegea, hutaki kubeba jukumu lako, hutaki kubeba watoto wako, hutaki kubeba ndoa yako, hutaki kubeba mchumba wako. Ni muda ambao Yesu anasema kwamba imarisha mikono yako. Hata kama mikono ilikuwa imeshalegea, ninakuletea habari njema. Umepita kwenye nyika vya tosha, umepita kwenye shida vya tosha. Anasema ya kwamba hapa penye jangwa patatiririka maji, hapa penye jangwa atapafanya pafurahi na patachanua maua, ijapokuwa ni ukame, tena ni mchanga unaong'aa. Neno la Mungu linatuambia kwamba waambieni walio na moyo wa hofu, waambie watu wenye moyo wa hofu wajipe moyo. Nimekuja kwako wewe ambaye una hofu, unahangaika, hujui nani atakaye kusaidia, lakini yuko Mungu pekee anayesema ya kwamba waambie watu wangu wasiogope kwa chochote na kwa lolote. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa katika Bwana, nimekuletea habari njema ya kwamba Mungu ni Mungu pekee atakayelipa juu ya maadui zako, atakayewalipa wale ambao wameendelea kukubeza, wameendelea kukuweka mahali ambapo wamekushusha samani, wamekuweka mahali ambapo wamekufunga katikati ya ulimwengu wa roho, wamefunga vitu vyako visiende. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba jipe moyo ndugu yangu, jipe moyo hapo ulipo. Uwe ni mama, uwe ni baba, uwe kijana, uwe mtoto, uwe mwanafunzi, uwe gerezani, nataka nikutie moyo ya kwamba Yesu amesema ya kwamba yeye anakuja na kisasi. Usijipiganie, huwezi. Yesu atatupigania, yuko kazini kwa ajili ya kupigania. Atakuja na kisasi na atakuja kuwaokoa na atakuja kukukomboa, na kisha kuokoa atakomboa na macho yako. Amesema ya kwamba ndipo wale walio na macho ya vipofu watafumbuliwa,
watu wana macho lakini ni vipofu. Hebu tuache kipofu tu aliyezaliwa kama kipofu. Wewe unafikiri unaona, lakini kuna vitu vimefichwa mbele yako, kuna vitu vimeibiwa, uvioni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tumekuja leo tukutie moyo katika jambo hili, ya kwamba Yesu anasema kwamba waambie hawa ya kwamba macho ya vipofu nayo yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatasikia. Mambo yako utayaona na macho yako yataona na masikio yako yatasikia habari njema ambazo Bwana anakwenda kuchange, anabadilisha historia yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha huduma yako, atabadilisha katikati ya mazingira ambayo hali ya hewa kwako haiendi, hali ya hewa kwako ni shida. Anasema ya kwamba yeye atabadilisha. Macho yako yataona na masikio yako yatasikia, kwa sababu ni vitu vyako na ni haki yako. Hata kama umepita nyikani, umepita kwenye shida, umepita kwenye jangwa, Yesu yuko kazini kwa ajili yako wewe, yuko kazini. Mstari wa 6 anatuambia hivi: ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kunguru, na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Mtu aliye kilema atalukaluka. Ni nani anayezungumza haya? Ni yeye Bwana wa majeshi. Anasema ndipo mtu aliyekilema atalukaluka. Kilema chako ni nini mpendwa? Ni mambo gani yamekuwa kiwete? Ni mambo gani hayaendi? Una ulemavu wa aina gani? Ni ulemavu upi ambao unakusumbua? Ni mambo gani ambayo wewe yamekuwa ni kilema kwako? Kila unapojitahidi ufanye hayawezi kwenda, maana umeshakuwa kilema. Anasema pamoja na kwamba vitu vyake vimefanywa kuwa kilema, na ulimi wake umefanywa kuwa bubu, huwezi kujitetea, huwezi kuzungumza. Hata ungeeleza, hata ungewaambia, hawakuelewi. Ungesema mimi unajua, Mungu amenitokea, Mungu ameniambia. Wao bado wanakubeza. Wawe ndugu zako, wawe majirani, wawe kazini kwako, bado wanakubeza. Lakini neno la Mungu nimekuletea jioni ya leo. Anasema waambieni watu wangu wasilegeze mikono yao, wasilegeze miguu yao, magoti yaliyolegea na vifundo ambavyo vimekuwa viwete. Anasema hawa watu watalukaluka baada ya kuona vitu vyao. Bwana anakwenda kunyosha mapito. Bwana anakwenda kunyosha mapito juu ya maisha yako. Yesu anakwenda kufanya njia pasipo njia. Ndio maana anasema ya kwamba yeye aliye kilema na miguu yao, walio kilema watalukaluka. Tunajua kwamba kilema hawezi kuruka, maana miguu yake imekunjamana, miguu yake imepindamana. Na kama miguu yake imepinda, hawezi kurukaluka. Na kama hawezi kurukaluka, uko msaada pekee ambaye Yesu Mnazarayo, yeye amekuja duniani ili afungue vifundo, ili afungue mapito ulio nayo. Hata kama umefungiwa uko kwenye gereza, umefungiwa uko kwenye pito ambalo huwezi kutembea, anasema miguu yako kuanzia jioni ya leo ni saa yako ya kulukaluka kuyaendea majibu yako, ni saa yako ya kulukaluka kwenda kwenye malango yako, ni saa yako ya kulukaluka kuzifuata baraka zako. Hata kama kinywa chako kilitiwa lijamu, huwezi kuzungumza kwa sababu walioko madui ni wengi kupita kawaida. Lakini neno la Mungu linasema kwamba aliye bubu naye ataimba, maana katika maji, katika nyika yatabubujika maji. Tunaambiwa kwenye jangwa, kwenye shida vitajitokeza vijito. Anasema vijito vitabubujika. Vijito ni nini mpendwa? Vijito ni nini? Ni maji wapendwa. Tunajua ya kwamba mtu anapokuwa na kiu, anayo haja ya kunywa maji. Tunaona anavyohangaika. Mtu anaweza kafa kwa ajili ya kiu, lakini Bwana anasema ya kwamba hata kama uko nyikani, hata kama uko jangwani, anakwenda kufanya mito ya baraka, atakwenda kufanya utaogelea mito yako. Yeye aliyekuleta duniani, yeye ndiye anayejua nyakati zako za kuishi. Acha wakusanyane, lakini kwa shauri lake Mungu watatawanyika. Hata kama wamekuja kwa njia moja, watapotea kwa njia 7. Mtetezi wako yu hai, usiwezi kujitetea. Yesu pekee ndiye atakaye kutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Libarikiwe jina la Bwana. Yesu pekee ndiye atakaye kuokoa. Bila Yesu huwezi. Maisha ulio nayo huwezi. Nyakati ulizonazo ni ngumu. Ni kizazi cha ukaidi. Hata ungetoa kwamba niliweza kuwasaidia, niliweza labda kuwahudumia, leo hii wanakwenda kinyume, wanakulipa malipo mabaya. Nataka nikwambie yuko mwanaume Yesu ambaye anasema ya kwamba hata katikati ya majanga ulio nayo itajitokeza nchi, tena nchi yenye chemichemi. Hata kama palikuwa na kiu, bado haitoshi. Anasema sasa, nikirudi pale mstari wa 8, anasema na hapo patakuwa na njia kuu, na njia
nayo itaitwa njia ya utakatifu. Hapo naomba unielewe, haya mambo ninayoyazungumza hayapatikani kwa Kalumanzila, haya hayapatikani kwa waganga. Ndugu yangu, mganga huyu anakudanganya tu. Anasema ya kwamba katikati ya hapo kwenye nyika na kwenye jangwa patakuwa na njia, na katika njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu. Maana yake ujitakase, maana yake uwe mtakatifu. Ukishakuwa mtakatifu, haya ninayoyazungumza, haya ninayoyaeleza utayapata. Lakini ukiwa na michanganyo, ukamsahau Yesu, umechanganya mambo ya dunia, umemchanganya Yesu na ulimwengu, haya utayasikia tu story kwa watu wengine. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, anasema ya kwamba unatakiwa utembee kwenye njia ya utakatifu. Njia ya utakatifu ni kuachana na dhambi. Njia ya utakatifu ni kutubu. Njia ya utakatifu ni kusalenda. Acha mambo unayoyafanya. Yesu anakuita njoni, wewe usumbukao, ulielemewa na mzigo wote. Yeye kwake yatakuwa ni mapya, atakubadilisha, ya kale yatapita. Anasema hapo patakuwa na njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake. Haleluya. Maana yake haya tunaposema Mungu atafanya njia kwenye jangwa, Mungu atafanya njia kwenye nyika, maana yake ni kwamba ili afanye njia katika hayo unayoyapitia, ili afanye njia katika mambo haya ulio nayo yanayokusumbua, ili tukuombee Bwana tende muujiza. Jitakase nafsi yako. Mwambia Yesu, peke yangu nimeshindwa. Yesu, mimi nimekwama, siwezi, mimi ni mwanadamu, uliyenileta duniani siwezi. Katika jambo hili naomba unisaidie. Katika